iku apa? Asan cesana. Cucu awi. Harambe. Harambe. Kupe bori mumeamua. Na meru mumeamua. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Wewe Ruto. Hata kwetu Murang'a tumeamua na tukavuga hiyo maneno. Ya pili, ningetaka ni ombe na nieleze ndugu yangu. Moja anaitwa Kenoti, najua ni wa hapa. Si Kenoti ni wa hapa? Nimwambie sisi hii vita yote tumepigwa na Uhuru Kenyatta. Tunajua Kenoti ni kutumiwa tu. Kenoti hakuna vile agiabua na Uhuru Kenyatta afuka dede nyoro waseme hapana. Hakuna vile agiabua wewe udhurumu vile ya Ruto waseme hapana. Kwa sababu mdosi wake ni Uhuru Kenyatta na kitendawili ndio anaweka sumu tudhurumiwe. Kwa hivyo Kenoti atulize bori. Sisi hatuna shida na yeye. Hata ile ya Ruto akichukua, hata akitaka kakiti ingine DCI ikiisha, nitaambia huyu William Ruto ampe bodi moja, hata kama ni ile ni ya Saiso, akae hapo. Sidio mzuri. Tunajua Kenoti makosa hana. Ni kama hawa maaskari wengi wanapewa masharti. Kwa hivyo hakuna haja akuwe anaita watu atakuambia William Ruto akipata atadhurumiwa. Hatuna time yake. Hata Uhuru Kenyatta tumemsamehe. Wale wote wametupeza tumewasamehe. Na nimeambia Kideke, hata tukipata serikali Mungu akitujalia, hata Kenoti atavutiwe pahali, hata yeye alee watoto. Kwani kuna shida? Nikimaliza ya mwisho, sisi tumejipanga. Tunajua yule mzee wa kitadawiri atakataa matokeo tukimshinda. Na tunamwambia vista hii hakuna kung'oa reli. Tumejipanga. Tukiona analegalega hataki kwenda nyumbani, tunakuja hapa bure. Tunatafuta yule baro ya mguu kubwa. Tunachukua ridekere muruithania. Na tunachukua medheka rinturi. Na kadhuri murungi. Tunaweka mzee wa kitendawili. Tunasafirisha tukifika Chuka, tunapea yule baba na wakoe tumudhomi Joke. Na Kideke, wanapeleka Embu, wanapea Seth Barire. Seth Barire anasukuma kwa haraka. Akivika Mwea anapatia Waigoro kule Kirinyaga. Waigoro wakivika Makutano anapea Nyogo Kang'ata kule Murang'a na Aris Waome. Wanasukuma mpaka pale Blowpost. Wanapea Kimani Ishongwa na Wamataki na Moses Kuria. Wanasukuma mpaka Nairobi. Wanapea Sakaja. Sakaja anasukuma kwa nguvu mpaka Nakuru anapea Susan Keheka. Susan Keheka anapeleka mpaka Eldoret. Anapea Sudi na Murkomen na Madago. Anaenda mpaka Kakamega. Kakamega anapea Malara na Harware. Wanarusha mzee pa mpaka Bodo. Hey, what are you doing?